Spika, asante sana. Kwa majina naitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa chini, hapa kwa ground. Kuweza kuhakikisha kwamba ground naitengeneza ya William Ruto ya 2027. Sasa acha niwaambie, mumeleta mada mzuri. Eti Tidi Nyoro atina Kimani Ichung'wah walifukuzwa. Bwana peleka propaganda yako mbali. Hiyo ni uongo ya hali ya juu. Wacha niwaambie bwana. Wale watu wa Mount Kenya wanampenda William Ruto 100%. Wewe uko hapa Jakarando na kuja hapa kutuletea vitu za ukora alafu unasema ati alifukuzwa wapi? Ulisikia wapi? Bwana leta mada nyingine. Mada nyingine mimi ninaenda. Mimi wacha niwaambie. Huyu rais William Ruto ndio rais Mungu alichagua peke yake. Na ndio rais mzuri, wacha niwaambie. Anajaribu kulainisha maneno. Anajaribu kulainisha maneno. Wale watu walituharibia hii inchi. Saa hii William Ruto anajaribu kutengeneza inchi, mnatupigia kelele. Wacha niwaambie bwana. Tumesema hivi. Na saa hii, bwana usini convince bwana. Na saa hii, vile rais ako busy anafanya kazi. Wacha niwaulize. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, aliingia hivi, alifanya nini? Zero. Alafu mnasema rais ndiye hata mtoto amezaliwa ameanguka chini, hajamaliza hata miaka mbili, mnaanza kusema alifanya nini? Bwana peni huyu rais miaka tatu peke yake, mimi nitawaambia nyinyi wote tutawaingiza kwa box ya William Ruto. Nawaambia ukweli. Kama saa hii rais kwa mwaka moja tu amepambana bwana, akasema hii Harambee Stars hii lazima itaenda wapi, ita qualify. Suliona tulipiga mtu tano. Tulipiga mtu tano ama tukupiga mtu tano. Huyu ni rais, huyu ni Ruto peke yake. Huyu ni Ruto. Huyu rais William Ruto peke yake. Huyu rais William Ruto peke yake. Mimi ninajua. Ninajua mtanipiga sikatai. Lakini hamtapiga akili yangu. Wacha niwaambie bwana. Kama Harambee Stars ilichapa mtu tano. Na bado tunaingia AFCON. Na rais amehakikisha pesa yote ambayo timu inataka imepata. We bado unatupigia hapa kelele ukituambia tuende kuzimia. Wewe unawazimu nini? Mimi wacha niwaambie bwana wananchi. Hata mimi nilioa bibi yangu. Tukaishi na yeye. Hata akamaliza miezi sita hakuna mtoto. Si ni ukweli? Akamaliza mwaka hakuna mtoto. Sasa niko na watoto wawili. Sasa peeni huyu rais muda afanye kazi. Na ninawaambia huyu Ruto huyu mnapiga kelele hapa. Ah, watu wengi ninajua nyo wanapiga rais hapa vita ni watu wa Nyanza. Wacha niwaambie. Nyinyi ndio tutaingiza box watu wa kwanza. Nyanza haikuwa kwa mada. Na mimi wacha niwaambie. Mkitaka mnipige lakini nitawaambia ukweli. Sababu sahi rais ako na miaka ngapi? Tano kwa ofisi. Wacha miaka tano ishe, mkuja mumwambie ulifanya nini. Sio kuja hapa kutusumbua bwana. Lazima nyinyi wacha, sisi tunawatafutia kazi. Na rais ako busy. Ako busy. Alienda huko Germany. Ametafuta kazi. Akatafuta kazi ya vijana. Rais William Ruto ameenda kule Saudi Arabia. Ametafuta kazi ya vijana. Na niliwaambia hapa, kuna siku niliwaambia hapa mkanipigia kelele. Na ile kitu mimi ninasema, hata rais anadeclare ni ukweli. Niliwaambia mimi nilikuwa kwa embassy ya Germany kidogo tu. Nikaambiwa kuna opportunities ya kazi. Sasa wewe mwenyewe haujaenda shule na unataka kazi ya IT. Utapewa aje bwana? Mambo ya pesa ya 10 billion na Mr. Kashagwa. Maneno ya 10 billion, Kashagwa ilikuwa slip of the tongue. Slip of the tongue. ilikuwa slip of the tongue. Lakini mimi nataka kuambia rigadhe Kashagwa. Wewe ni deputy president. Ingine bwana angalianga vile unaongea. Unatuangusha bwana. Mimi niko kwa ground natengeneza ground, ona haribu. Na mimi nangangania rais William Ruto.
Mimi nawaambia 2027 ni walkover. Mkutuletea candidate Kalonzo, tutaosha yeye asubuhi. Na muende maandamano mpatane na sisi tutawanyorosha. Mimi nawaambia ukweli. Sai. Rais mpe tu miaka 5, mkuje mumuulize. Sababu kuna wengine hapa walioa mabibi, eh? Wamemaliza miaka 7 hajaona mtoto, alafu bado anachaji Rais William Ruto tumefanya nini? Bwana mimi niko 100% na niko sure William Ruto is going to perform more than Uhuru Kenyatta, more than Mwai Kibaki. Hii economy tutaitengeneza na tutahakikisha nyinyi maneno ya kukaa kwa mawe imeisha. Mtapata kazi. Mimi acha nimalizie, nimesikia kubavu mwingine hapa akisema ati Sakaja afanyi kazi. Si nimesikia akisema. Si acha nimalizie. Bado kukutuletea mwingine 2027 governor ni Sakaja. Hiyo ingine yenyu ni yenyu. Leteni tuosha asubuhi.